ni alewo imetokesha eti wapo kwa hivyo kuna watu kweli iko mtu odi hapa toka kidogo tusungumuse toka tu kidogo dadangu tusungumuse ni hale toka tu sina ubaya sina ubaya unataka mimi ni muzali sasa sina maneno sasa sasa lazima ukanyange paka huko aje kuna nini sasa una okay, mosi sawa hakuna shida juu kuna haraka yeah. Mimi pia ni mtu wa kutembea kila mimi nako kwa protector hapana sitakangi kitu kama itinga hivyo sitakangi kitu kama hivyo hapana hapa kwa protector hapana kama nitataka kitu naenda kwa duka sitakangi vitu kama hiyo chinga kama hizo please mzee pimanga watu sawa nani kwanza nani amekoma niko kwa nyumba na tena umepata na gate umependa namna gani umeona umekufunga gate kuna soja hapo nje eh alafu unasema nakubali niingie eh so okay mimi natoka kwa kampuni inaitwa Oriflame Sweden. Oriflame Sweden ni kampuni ya mafuta hizi za kupaka kwa mwili kama hii. Acha nipanze na hii. Na sasa kama hii. Hello babe, nakuja. Sawa. Na kama tu kama hii ni ya mkono. Ukisaa nao unaweka kidogo. Hii nyingine hii ni ya mwili. Inanyorosha pimples. Unaona vile mimi na shine. Unaona vile na shine. Wewe pia utashine kama mimi ukipaka hii. Ah, mimi si shine. Sijasema si atim shine, sijasema hivyo. Mimi si shine. Pole kuja mimi si shine. Sijakuonyesha yote. Mimi si shine. Sijakuonyesha yote. Unaona kama hizi. Hizi ni bidhaa zetu. Hizi zinaitwa skin care. Zinachunga mwili. Inakuwa soft kabisa. Na hii kampuni yetu imetoka Sweden na sasa iko hapa Kenya. Si kitu ulitoka kitambo siliza muko Kenya ilitoka kitambo watu wakasema kitambo tulikuwa Kenya na tukaenda Sweden kutafuta utafiti na sasa hivi tumerudi tuko Kenya wapi tuko moyo wapi moyo vipi moyo gani hizi ni pirates sio kweli okay, kama unataka ukweli tunaweza enda wapi si kwa duka yetu ndio sasa unaona unasema hao watu wamerudi tumerudi sasa kwa nini tumerudi na kwa nini unasona madharau kuna okay. Ati uso unaonekana na uso yangu ati mimi kunaangalia hii uso yangu hata ukiangalia hii mnapakia mpaka hata kwa box yeah unasema hii kitu hii kirudi angalia hizi zote ni bidhaa za mwili tunaiko wapi mpaka na perfume yeah na nini tena hii ya kusoften nini uso ni iko hiyo iko hiyo ya perfume pia iko ya wanaume yote mpaka ya wamama ladies ngoja kidogo lakini usiingie kwenye mlango please sawa bwana yangu si nisemi nayo kidogo ili jua eh ili jua nimetembea hadi ndio yangu nimetembea hadi nimekusaidia juice kidogo ndio sikidogo ndio kampuni kusaidia mse umetumwa ama ni kampuni mkubwa fanya fanya tena kitu kingine baba eh fanya tu ndio ofisi. Hapo ndio ofisi. Mimi bwana sasa wako nao huko acha ni acha badilisha kidogo please. Sawa. Toka hapo kidogo. Toka hata enda kando. Sawa. Sitakangu madharau. Pole dadangu. Ninataka niwe mafu kipa kazi kote mwilini. Je, umejua sasa hivi Oriflame East Africa imerudi tena Kenya? Kama hujajua basi habari pokea. Tumewaletea mazuri mnavyojua na hata zaidi. Sasa unaweza ukapata mafuta ya kupaka mwili na hata nywele kwa bei nafuu zaidi. Kuna mafuta aina mbalimbali na kumbuka mafuta zetu zimetengenezwa kutoka kwenye mimea bila kuongezwa kemikali. Kali ya yote. Ni leo. Sasa umemaliza? Eh, ni nini hizi? Hebu zuma mtoe hizi vitu hapa. Nini mbaya kama una hapa ni wapi? Unauza wapi? Hapa ni kampuni yenu, unauza hapa, unauza uzo wa pole. Toa hapa. Pole. Tumesema hizo kwa ofisi, twende. Eh, tunaje ofisi. Ndio kama tunaona unafanya nini? Ama unauza hapa. Wewe unauza. Nilikuwa kitu kama hiyo, kama bwana yuko anatoka hapa alafu una vitu kama hizo kama unauza kwa mlango. Hata watu wa Bonard nabe wanao kama ndio unafungua kampuni. Nini bwana wewe sasa hivi? Sitangamu jinga kama hicho, twende. Yaani wewe nimeingia tu hapa na hapo umeanza tu kuvuta tena hapa. Hapa ni mahali ya kuuza. Kama ndio unaje na unasauza kweli hapa.
Je, umejua sasa hivi Oriflame East Africa imerudi tena Kenya. Kama ujajua basi habari pokea. Tumewaletea mazuri mnavujua na hata zaidi. Sasa unaweza ukapata mafuta ya kupaka mwili na hata nywele kwa bei nafuu zaidi. Kuna mafuta aina mbalimbali na kumbuka, mafuta zetu zimetengenezwa kutoka kwenye mimea bila kuongezwa kemikali yoyote. Hivyo basi hazina madhara. Fika leo Ibrahim Shopping Mall, Moi Avenue, Grand Floor Shop C5, Nairobi. Oriflame, perfect care for a soft and beautiful skin. Give it a try and you will like it. Minataka niwe mafuta, mkipa kazi kote mwili. Kumbe ni kuna fikiri huyu anasama uonu. Kumbe ni ukweli. Minataka ngara. Ngara. Off them Sweden. Mimi naonua. Wanga tai mto. Off them Sweden. Yaona, rato imwani. Babe, nifungulie. Mimi naonua hizo vitu please. Ah, nimesha rudi. Thank you. Sasa? Kwa sana. Off them Sweden, man.